Hata mahali kumetangazwa hukumu. Na niposa nisema manabii ni vizuri kuelewa. Hata wakati Mungu anaonyesha judgment kwa taifa. Judgment kwa mtu aliyemkosea Mungu. Mungu pia lazima tuelewe ni Mungu wa huruma. Anaweza kugeuza. Na usifurahie kama Jona. Ya kwamba wewe kama nabii. Nataka neno la nabii litimie. Huyu mtu amalizwe. Hiyo sio vizuri. Hiyo ni kiburi pia. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kama vile tuliambiwa asubuhi, Mungu akona compassion. Akasema mji huu wa Nineve uko na watu wengi ambao hawatofautishi kulia na kushoto. Uko na uchumi wa ng'ombe. Ndio judgment yangu. Ina warrant niweze kuwaharibu. Lakini pia nawaonea huruma because wengine hata hawajielewi. Nikiharibu uchumi wao, watainuka lini tena? Praise the name of the living God. Ni vizuri niweze kuwahurumia. Praise the name of the living God.